ngapi? Na 19. Na limefunguliwa? Ndiyo. Na mheshimiwa waziri mkuu. Kwa wote nyi mkotoka 2019 hapa? Wale wakongwe nani sawa na gereza waonyeshe mkono. Waliozindua gereza. Ndio mmezindua gereza. Wengine wageni kama mimi waliobakia. Lakini kwa taarifa hizo kwa nazo Ruangwa safi. Kazi zinaenda vizuri, si ndio? Kama changamoto ni za kawaida. Kama magereza mengine yote nchini, changamoto hazikosekani. Au sehemu yote ile ya kazi, changamoto hazikosekani. Na wengine wanasema changamoto yabidi ugeuze kwa fursa, si ndio hivyo? Kwa watu wa Ruangwa mmefanikiwa, changamoto mmegeuza kwa fursa. Ongeleni sana. Asante sana. Sikia tu kwenye vyombo vya habari. Nasikia Ruangwa, Ruangwa. Leo nimeishuhudia, nimeiona. Nimeona nikisikia na ilivyo ni sawa sawa. Iko vizuri. Na nyinyi mlioko huko mmefanya kazi vizuri kwa niaba yetu sote. Nimekuja kusisitiza. Fanya kazi kwa kuzingatia weledi. Si ndio? Zingatia weledi. Uzuri wake kazi tunazifanya sio kwamba unaamka asubuhi na buni ufanye nini. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, kuna miongozo, kuna maelekezo yanayotuongoza namna gani ufanye hizo kazi. Na tukifanya kazi wa kuzingatia haya ndio yataja. Hii kazi ni rahisi nyepesi mno kuliko kazi zote. Ila tukienda kinyume hii kazi ni ngumu. Na usipokuwa na moyo wa ujasiri unaweza ukakata tamaa ukaishia njiani. Kutokana na ugumu utakaoona. Ingawa kila askari anapoingia kwenye hii kazi, anaposaini mkataba mara ya kwanza kabisa, matumaini na lengo ni kufika juu kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha. Si ndio inakuwa hivyo? Lakini kinyume chake, usipozingatia ninayosema, zile ndoto zitabakia kwa ndoto, haziwezi kubadilika kwa ukweli au uhalisia. Kwa msitizo wangu ni huo, tufanye kazi na tukiwa na nidhamu ya hali ya juu. Kazi ya jeshi inahitaji nidhamu. Bila nidhamu hatuwezi kufanikiwa. Au watu wa mjini wakambia hatuwezi kutoboza. Si ndio hivyo? Eh, mwazingatia naeleza. Lindeni majalada yenu. Sio kazi ya CGP kuinda jalada la mtumishi. Kuinda jalada ni kazi yako wewe mwenyewe, ni wajibu wako. Na ili kuona au kuthibitisha jada yako umelitunza au umelinda kiasi gani, zikitokea promo utapata jibu. Wangapi wamepata ustaafu hapa? Ule toka juzi. Sasa watatu hawa ni miongoni mwa wale waliopata ustaafu 667 nchi nzima. Hao ndio wamefanikiwa kutunza majada yao. Na leo wamefanikiwa kuvalishwa hivyo vyeo. Kuna wengine walikuwa na sifa na vigezo, lakini walichemka tu kuinda majalada yao. Tumewapa nafasi ya kujirekebisha, kujipanga upya. Mwenyezi Mungu akijalia promo yao nao wanaweza wakawepo kama watajipanga upya na kutunza majalada yao. Nyinyi mliofanikiwa ongereni. Msibweteke. Muongeze juhudi, maarifa katika kupiga kazi ili muende
zaidi hapo mlipofikia sasa hivi. Tunaelewana? Baada ya kusema hayo machache, ni washukuru kwa kunisikiliza. Na mimi nisikie ya Ruangwa. Karibuni. Hiyo ni kauli ya Kamishna Jenerali wa Magereza, Mzee Ramadhani Nyamka, aliyoitoa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 9:45 alasiri akiwa katika gereza la wilaya Ruangwa mkoani Lindi. Ikumbukwe kuwa mapema mwezi wa 7 mwaka huu, mkuu wa jeshi katika kutimiza majukumu yake ya kila siku alifanya ziara kutembelea magereza yaliyoko katika mikoa ya kusini ikiwemo Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajage bya Rushengo wa PHQ Habari. Kazi iendele, iendele, iendele.